Ne mwaka waira di mô ne mwaka waira di mô ne mwaka waira di mô Queeto que kwa deka Nancycio si <Sings> neò

Tuleru twa de kire yadani. Ma on domaito ma gereh. Ni wakal wairadimo. Ni waka wairadimo. Ni wakat wairadima. 嘛嘞！ mukuu na kutukuza ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe umeinuliwa njuu umetukuka Yesu ninakushukuru ninakutukuza kwa matendo yako makuu mara tena naomba unisavishe na damu yako Yesu takaza watu wako takaza hata Facebook na kila mahali watu wako watasikia ujumbe tutakaze mawazo yetu baba takaza roho zetu ili neno lako likapate mahali pakukanda kukanda ni yetu Jehova tujenge sisi zote baba tuoshe na damu yako nitumie kama aveso mungu wangu niko haba i can request you that you may take this ae now o jehovah god ili at the end of the uwe ni wako na kushukuru kwa kutuleta pamunja na kuinua imanueli naomba presence yako iwe pamoja nami naomba kuhudumiwa na wewe kufikiwa na wewe ro mtakatifu wa mungu ni request ukaweze kushuka na kunena maana wewe ni mwalimu ninaomba unitumie nikaweze kufikia watu wako na njia ya kipekee naomba hekima naomba understanding kutoka kwako ninaomba mtakatifu wa mungu katusaidie kutulia kuelewa maandiko na kuya kumbali, na kuyatenda na yesu kristo si sote tuseme Amen. Amen. nimeokoka kristo ni bwana amerida roho yangu ni mimi nimeimba wimbo yenye mmesikia wale wangependa kuiona iokatikayoutbe Sisile na jehova atakubariki ukuisikia na kusubscribe. kwa hivyo ningependa tuendelee na neno yenye tumeisoma sasa for a long time month tukisikia kupit, eh, mambo ya kuweka nadhiri kana maundu makwiranira kuweka nadhiri yamaos na siku ya leo tunaangalia basi importance of making vows ama maana ya kuweka nadhiri kana fata wako erani rondo kana kwiga kiriko fata basi tutaona maandiko yenye hatukumaliza last sunday maana nasema ya kwamba tu, tuko na maandhi na kitu tukisikia tuki kutoka mambo ya kuweka nadhiri na wakati tumeipenya tuone maana yake kuna ma

ikiwa nasema ikiwa ikiwa utasikia kwamba utasikiakwamba sikusoma unju akwamba ninangaliatm nadiutrom 23213 23, s546yo yenye nimekimbia tumekuwa tukirudia tukiirudia lakini ikiwa tutaweza tutapitia ikiwa hatutaweza basi yenye tutasoma ni joshua 9 mwishoa114 na ikiwa basi kutakuwa na time tutasoma numbers that want to tw basi ningependa turudi nyuma yenye juu ya time sitaweza kuwauliza mazwari so nitakuwa nina, nina jibu kenye nitakuwa ninauliza lakini machache nitauliza lakini tuliona tulianza na kujiuliza what is woavo huweka nadhiri ninini aundå å cio wakwiranira ni gwikatia na kikuyu ni kwirani ra kwirira mndunåkwrra ngai undu mrata dkwrra undu mwana åguo gwekana thiri iyo ndiocwari yetu whta nikara a apriku atatu ni tatajatbiri yatatu ni nchi for example Commitment. inji kama yenye relationship ya Ruth and naomi. vire naomi amahari yali, yali ya kwamba watu wako watakua ni watu wetu wenye utakufia ndiko nitakufia na yenye tuliona last sunday ni daudi na jonathan na niyo tunaenderia nayo siku ya leo daudi na jonathan tulisikia ya kwamba ya kwamba when david and jonathan met they became close friends friens once their friendship is one of the deepest and closest recorded in the bible tulisikia siku ya sunday na kwa hivyo tunaendelea nayo mambo ya david na jonathan ya kwamba waliwekana thiri they committed to each other they were very close to each other they were friends And jonathan akawa kwa David, na, David na, kwa jonathan, na, wali, na tulimalizia kuona ya kwamba hata ataikiwa jonathan na babasoai hata siku ya leo hata siku ya leo tuone mambo ya nadhiri ama maana ya nadhiri hata ikiwa tutaingia sana sana kwa hiyo lakini niiko iko under that ni kwa sababu labda tukiona ya kwamba kama leo tuko na watu wapya labda wengi walisahau na tukasikia the, the tulisikia ya kwamba wengi wetu waweki nadhiri people don't, don't know how to make vows hiyo ni kwanza hiyo ni moja na wengine wetu waweki nadhiri isipokuwa wekwe mahali kwa kona mambo iwasonge mpaka wasikie eh hey, shinda. mahali imenifikisha sasa nitaweka nadhiri wengine wanaogopa kulingana na venye tumesoma na wale ambaye tumesoma mambo ya kuweka nadhiri wanaogopa maana wanajua ukiweka nadhiri mbele ya Mungu naweka nadhiri mbele eh, ya eh, katikati yako na mtoto katikati yako na mume wako Mungu anakufuatia na usipotenda usipotimiza mungu ana sasa watu wanaogopa juanamejua hivyo watu wengi wanaogopa hiyo ndio shinda yenye tuko nayo labda wachache wenye walikuwa sande na wenye wamesikia hii ujube wamesahau wengine wa wanag kuna shinda nyingi lakini zenye nimereta pamoja nizo chache na ndizozinatureta pamoja tu, tuone sasa maana ya kuweka nadhiri moja kwa moja tutaenda kwa joshua tusomewe na sister Miriam joshua 9 tuende pale zisote kumbuka nikonaawa tafadhali kwa hivyo wenende pamoja nami na joshua9araka kwa raka, Miriam ia27 ikwaraka niandidhiya maana kitabu cha yoshua to 27 kisha ikawa hapo wafalme wote wali, waliokaa ngambo ya pili ya ordani hapo penye nchi ya vilima na katika shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili lebanoni yani huyo mhiti na mwamori na mkanani na mperizi na mhivi na myebusi waliposikia habari ya mambo hayo ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na yoshua na hao israeli kwa nia moja lakini wenyeji wa gibeoni waliposikia habari haya, ya hayo yote ya yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa yeriko na ai wao wakatenda kwa hila nao wakaenda na kujifanya kama ndio wa, wajumbe wakaenda na magunia makuukuu ju, juu ya punda zao samahani na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka na viatu vilivyotoboka kwa kushonwa shonwa katika miguu yao na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa tena mkate wote ya mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekatika na kuingia koga nao wakamwendea yoshua hata maragoni huko gilgali nao wakamwambia yeye na watu wa israeli sisi tumetoka nchi ya mbali sana basi kwa hivyo fanyeni agano pamoja nasi basi watu wa israeli wakawaambia hao wa hivi labda mwakaa kati yetu nasi tutawezaje kufanya agano nanyi nao wakamwambia yoshua sisi tu watumishi wako yoshua akawauliza ninyi ni nani nanyi watoka wapi nao wakamwambia sisi watumishi wako totoka nchi iliyo mbali sana kwa sababu, sababu ya jina la bwana mungu wako kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huko misri na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili waomori waliokuwa huko ngambo ya pili ya yordani maana hiyo sihoni mfalme wa heshboni na ogu mfalme wa bashani aliyekuwa huko ash, ashtarodhi kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari mwende mkawalaki watu hao na kuwambia sisi tu watumishi wenu basi sasa fanyeni agano nasi huu mkate wetu tuliutoa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu uwe chakula chetu lakini sasa tazama umekauka na kuingia koga na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya sasa tazama vimerarukararuka na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikukuu kwa vile tulivyokuwa safari ya mbali sana basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao wala wasitake shauri kinywani mwa bwana naye yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya gano nao ili kuambia waachwe hai na wakuu wa mkutano wakawapia kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao walisikia habari ya kuwa watu wa hao ni jirani zao na ya waisraeli walisafiri wakaifikiria miji ya wa watu hao siku ya tatu basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii gibeoni na kefira na ber, berodhi na kiriadhi ya rimu wana waisraeli hawaku au kuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuapia kwa bwana mungu wa israeli nao mkutano wote wakawanungunika hao wakuu lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote sisi tumewaapia kwa bwana mungu wa israeli basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa tutawafanyia neno hili kisha tutawaacha wawe hai asira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia wakuu waliwaambia wacheni wawe hai basi wakawa wenye kupasua wa kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote vilevile kama hao wakuu walivyowaambia basi yoshua akawaita akanena nao na kuwaambia mbona nyinyi mmetudanganya huku mkisema sisi tu mbali sana na nyinyi nanyi kumbe mwakaa kati yetu basi sasa mmelaaniwa kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliyemtumwa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mjumba wa mungu, ya mungu wangu nao wakamjibu yoshua na kusema ni kwa sababu ya sisi watumishi wako kuambiwa, kuambiwa hakika jinsi huyo bwana mungu wako alivyomwamuru wa mtumishi wake musa kuwapa ni, ninyi nchi hii yote na kuwaangamiza wenyeji wote wa nchi hii watoke mbele zenu kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu kwa sababu yenu nasi tumefanya neno hili basi sasa tazama sisi tu mikononi wa, mwako basi kama kuwa ni vyema na haki kwako wewe kututenda ututende hivyo naye akawafanyia hivyo na kuwaokoa na mkono wa wana wa israeli ili wasi, wasiwaue siku hiyo hiyo yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya madhabau ya bwana hata siku hii ya leo katika mahali hapo atakapopachagua Amen amen. Najua andithi nirefu lakini miriam ameenda mbio. Kwa hivyo nitayelezea ili tushikanishe na 2 Samuel 21:14. Nitayelezea kidogo, kwa hivyo sitaelezea yote. Ah, uh, tulibasa kusikia mambo ya Jonathan na David pamoja na Saul na tulimalizia kusikia ya kwamba ya kwamba david wakati saul na jonathan walikufa david alifuatilia kenye walikuwa meagana ama aliweza kutimiza kenye alikuwa meambia jonathan kwanini juu wakati alipata ufarume alitafuta mtu wa nyumba yithe ya hitha, saul ama ya jonathan ili aweze ku kutimisa Kenya alisema maana agano yao ilikuwa in verse 42 venye mali tulimalizia last sunday ya kwamba ikiwa wakati maandui wote watakuwa wameshindwa utarida nyumba yangu na utanilinda ndivyo ilikuwa hiyo ilikuwa ni agano yao na tuliona ya kwamba they renewed their covenant na tukaona ni ya muhimu kukaa kirinio covenant zako na Jehova na rafiki yako basi wakati walikuva daudi alifuatilia kabisa akafuatilia na biblia inasema nini alifuatilia na mwisho yake sasa akatenda aka kulingana na venye walikuwa meagana na jonathan basi tuko chapter joshua chapter 9 nimerudi nyuma kwa ili tuelewe sasa chapter 21 maana pia itaongea mambo ya daudi Um, bibilia inasema ya kwamba in that chapter 9 ya joshua ya kwamba wakati wa joshua sasa wakati walitoka misri na wakafuka jorodan mungu aliambia joshua ya kwamba hatawape hiyo ya kanani yote yote kwa hivyo ilikuwa ni fita na akaanza na tunasikia ya kwamba alifamia jerico naaae akaweza kushinda na wakasikia ilitendeka so walio karibu wakasikia ya kwamba mungu amepeana inchi yetu hiyo ya wana wa israeli na vita zenye joshua vile joshua meingia kwa nguvu na kujishikia kila town, kila kantr na sasa hii yote imepeana kwa mungu kulikuwa na watu ambao wanajiita gibioni wao walikuwa ni waoga wakasikia kenye kilitendeka Jericho na taoni yenye ilifuatilia basi wakanjua ya kwamba sisi na najoswa na jeshi lake wakaongea uongo uongowakapanga waka kamba kuongea uongo nikujipanga wakapanga wakapanga na wakanjua ya kwamba tutaenda haraka mwenyewe the leader na tutafanguo zenye simeraruka tuta kuwa viatu senye simeraruka, hata mikate itakuwa inakaa kama ni ya kitambo. Wakapanga na walipanga uongo. Vile walipanga uongo, wakakuta waka Joshua na tunasikia na wale wengine alikuwa naongoza na, na wao. Wakaelezea Joshua. Mistake yenye Joshua alifanya na ningetaka tujifunze nayo na uende urudie hiyo chapter 9 ni kwamba hapo mbeleni they could inquire from God. Wange napigana na na country fulani ama na watu fulani before hende kupigana na wao, ata ikiwa njeuwa likuwa meachiria inchi yote, iwe ni yao, they could inquire from God. Lakini Joshua akukumbuka. venye hali wangalia. And that's why we say, don't judge a book by his cover. Hali wangalia venye wako. Kama vile at times mtu anakunja na ananikuta hapa na ananidanganya kabisa tu, anajifanya <laughs> na ni uongo. Sisembi mimi labda umewahi danganya hata kwingine kujifanya Hata na wao walifanya hivyo. Wakandanganya Joshua juu ya venye walikuwa meralukiwa, venye wako na uchafu, wan... yani kenye walikilikuwa kinaonekana. Huku inje, sio ndani, si kwa roho. Mana at times we don't see the heart, akaangalia nje lakini the mystic ya Joshua kubwa na watu wake they did not enquire from God. Wakamwambia akina Gibeon, watu wa Gibeon wakamwambia kwamba tumetoka mbali. Tumesikia vyenye Jehu ametenda. Tungetaka tafadhali tuwe agano na nyinyi ya kwamba tuwe na amani, msituue. Tuwe watu wenu. And Joshua akaingia kwa box akakumbali naenda mbio kwa sababu ya hiyo chapter nyingine na watu wake wakaingia kwa box wakakumbali kuweka agano bila kuenikwaya from god usisahau bila kuenikwaya from god kwa nini nina emphasize bila kuenikwaya from god maana kuna nitatoka nita nje kidogo nikiendelea basi waka waka angry, wakaweka agano ya kwamba hatutawafikia hatutawapiga nyinyi mtakuwa ni watu wetu tumeweka agano ya kuwa na amani na nyinyi hata tukibiga the other people sisi nyinyi tutawalinda mtakuwa wetu na ikawa hivyo only after few days na wakaenda sasa na ujiwe sasa kulingana na ndiotoromi kulingana na kitambu ya ndiotoromi kulingana na kitambu ya numbers kulingana na ekrestist kulingana na vile

wakaungua wa nini kwa nini mlifanya hivyo kwa nini mlitundanganya wakaelezea najui ilikuwa ni vao sasa because now it is already, eh, eh, ilikuwa imetoka kwa vinywa zao kulingana na venye tunasoma kwa Ecclesiastes maana tayari ilikuwa imeachiliwa maana tayari sasa ilikuwa ni agreement ilikuwa ni covenant ainge liverasiwa lakini wakasema wao wametundanganya na hakuna kitu kenye tutafanya tena tutawafanya kuwa watumishi wetu ngombo hiyo ndio tutawafanya wao wangibioni wawe ni watumishi wetu kazi yao itakuwa ni kupasua kuni na kuchota maji hiyo ndio kazi yao nitarudi pale na ikawa hivo sasa ikawa hivo hata waleo ndivyo Biblia inasema wacha tuende kwa ili niweze kusema kenye jehova ameweka ndani yangu iyo si sote tuende pale tafadhali alafu usikize kenye jehova meweka ndani yangu na njaa siku ya daudi muda wa miaka mitatu mwaka, wa, mwaka kwa mwaka naye daudi akautafuta uso wa bwana bwana akasema ni kwa ajili ya sauli na kwa nyumba yake yenye damu kwa kuwa aliwaua hao wa Gibioni. ndipo mfalme akawaita wa Gibioni akawaambia basi Gibioni si wa wana wa israeli ila ni wa masalio ya waamori wa nalikuwa wamewaapia lakini sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana waisraeli na yuda basi daudi akawaambia "Ni niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki uridhi wa bwana na hao wagibioni wakamwambia si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na sauli au nyumba yake wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika israeli akasema mtakayoyanena ndipo nitakayowatendea nini wakamwambia mfalme yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya israeli basi na tutolewe watu saba katika wanawe nasi tutawatundika mbele za bwana katika gibeoni katika mlima wa bwana mfalme akasema nitawatoa lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa yonadhani mwana wa sauli kwa ajili ya kiapo cha bwana kilichokuwa kati yao yaani kati ya daudi na yonadhani mwana wa sauli ila mfalme akatoa hao wanawawili wa rispa binti aya aliyomzalia aliomza, sauli amoni na mefiboshedhi na wanao watano na marabu binti sauli aliyomzalia adreli mwana wa Bazil, bazilai mheoladhi akawatia mikononi mwa wagibeoni nao wakatundika waka mlimani mbele za bwana nao wakaangamia wote saba pamoja wakauawa siku za mavuno za kwanza mwanzo wa mavuno ya shairi naye rispa binti aya akatoa nguo ya magunia akajitandika mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka bingu, binguni wala hakuacha ndege waangani kukaa juu yao mchana wala wanyama wa msitu usiku kisha akaambiwa daudi kisha akaambiwa daudi hayo aliyoyafanya huyo rispa binti aya suria wa sauli akaenda daudi akaitoa mifupa ya sauli na mifupa ya yonadhani mwanawe mikononi mwa watu wa giliadi walioiba katika njia ya bethshani hapo wafilisti walipowatungika katika siku hiyo waliomuua sauli huko gilboa naye akaileta toka akaileta toka huko hiyo mifupa ya sauli na mifupa ya yonadhani mwanawe nao wakaizoa mifupa yao waliyotundikwa otundi, wali kisha wakaizika mifupa ya sauli na ya yonadhani mwanawe katika nchi ya benja, benja, benjamini huko zela kaburini mwa kaburini kishi babaye wakafanya yote aliyoyamuru mfalme nbaadaye mungu aliiridhia hiyo nchi. Amen. basi tunasikia 1 ikisema ya kwamba kulikuwa na njaa siku za daudi muda wa, wa miaka tatu mwaka kwa mwaka naye daudi akatafuta uzo wa bwana bwana akasema ni kwa ya sauli na kwa nyumba yake yenye yake ndamu kwa kuwa aliwaua hao wa gibeoni kumbuka tunasoma sasa in joshua ni hawaben sasa tunaongea juu yake wale walindanganya in sasa chapter 9 sasa kuna joshua chapter 9 lakini kuna kwingine hapa katikati kwenye ju, e, e, wali, wali angano, ama waliweka nadhiri ya kwamba tuwe na amani na nyini, na nyinyi aman nanyinyi ama kutupiga na juu walijulikana ya kwamba waliongea uongo wakapewa punishment Ta, tafadhali usisahau pale walipewa punishment sasa after the punishment kukatokea Sauli Sauli naye juu alikuwa anataka kupendwa sana na watu wa Yuda kujipendekesa tu <laughs> unajua kuna mtu anakuwa na hii he, kiherehere ya kwamba anataka kupendeka sana anataka kujulikana sana kwa sababu alikuwa anataka alikuwa anataka apendwe sana na na wana wa israeli watu wa yuda yeye alipigana na watu wa wagibon na akauwa wengi naakachukua mahali pale walikuwa nakaa hivyo ndivyo Biblia inasema wakakaa miaka mingi kumbuka ni sauli alifanya hivyo wakakaa miaka mingi wakati daudi alichukua ushikani sasa akawa ndiye, ndiye kiongozi sikia wakati daudi alichukua uongozi akawa a sasa ndiye anaongoza kukawa na njaa miaka tatu mwaka nenda mwaka lundi miaka tatu kukawa na njaa hai jambo maana maaadaud alikua mesoa ana aliku kwamba kila mara jambo ikitendeka nani jambo baya destri yetu ama venye ni kwamba, to, uh, don, you should not judge juu ya hiyo kitu lakini unastahili kuendikwaya from the Lord. Na ningependa iwe ni tabia yetu. Kwa hivyo Daudi akaendikwaya from the Lord. Ni kwa nini tuwe na njaa wakati wangu nikiongoza kiongoza na na venye nimepigana hizo vita zote Sauli amekufa mtoto wake amekufa sasa si hakuna maana nimezi wananikimbiza ni mimi naongoza kwa nini wakati huu wangu ni kiongoza kuko nja, na njaa na mwaka mmoja makamoja sometimes tunafumilia ni miaka tatu akawakanzawapili watatu from god wakaambiwa kwamba ni kire kilitendwa na sauri na nyumba yake yenyedamu kwakua hao wa wagibeon sasa wakuambia na watu tafadhari si kama walinenewa na ndoto iliwekwa kwa spirit amba ninambia alisema e, yote ile lakini wako na njibu sasa daudi liehuyu sauri alinikimbiza wakati wangu ndio nimepokea punishment. wakati ninaongoza hiyo si aikwe njabu nzuri kwake kwa hivyo aka, akaomba na akauliza mungu amwambie nini wakati wangu kuna njaa akambiwa ni, ni sauli aliwaua agibioni basi akaita wagibioni wenye walikuwa mebaki akauliza mungependa nini tuwafanyie nini ili mubariki wana wa israeli hii njaa isiendelee wake... wakasema ya kwamba weo wangependa wapewe seven sons v... vinjana saba wa sauli kunao walikuwa mebaki wakati jonathan na babake, na babake saul walikufa kunao walikuwa mebaki hata wa... Wa... wa jonathan Uh, kuna, kuna watoto walikuwa mepaki akasema ya kwamba ninge, tungependa tupewe seven of them tufanye nini T -t tuaue hakuna ate jambo ingine ni kuaua kuaweka kwa miti pale nchu tuwaue ili tupate amani na nyinyi na ikawa hivo lakini tusikie tuskie wata tusikie hile jehova anasema Ingeleza inasema but, but the king abthe the son of jonathan the son of saul wakati wakatiarikuanataka s uh, sons of saul ama amawafamili ya saul david akakumbukairi agano, agano maana ya kuweka na kutmzaanmaanayakek agan na kutimiza agano ni kwamba kukiwa na mafuri, kukiwa na na shida nashida ile ikiwa kutatokia vita ile ningependa tujue kupitia kwa seven, ya kwamba jehova analinda mtu wake jehova anamfundika jehova anamulinda je anams chinarasuliee sf inawea ikawata ni jambo imetoka kwa familia yenu labda baba yangu alifanya mama yangu alifanya baba ya mzee alifanya mama na ikawa sasa inatokea kwa watoto punishment inaletwa kwa watoto ikiwa kuna mtu alitimiza uh, kenya aliambia jehova ninaona jehova akinena sisi ya kwamba mtu huyo analindwa na jehova anakuwa s na hata wakati kama huyu wetu kuna watu watas, wataspiliwa na jehova wasipatwe na kenye kiko katika inhi yetu kwa sababu ameendelea kutimiza yale wameagana na jehova jina la yesu lipewe sifa haleluya hivyo ndivyo biblia inasema ya kwamba mh mwenyewe he was ningependa tujue maana ya kuweka nadhiri na kutimiza ni kwamba jehova yeye mwenyewe anafuatilia aone kama utatimiza ukitimiza kuna sake. Usipotimiza, bas, kuna usipotimiza punishment Hivyo ndivyo Biblia inasema maana wakati sasa naye akasema hapana kwa nini tuwe na amani na hao watu na njevu, alisema ya kwamba inchi yote ni yetu. vita sasa akafunja agano wakati alifunja agano ama the covenant basi Bibilia unasikia ikisema nini watoto wake sasa ndio walifuatiliwa Sijui kama kuna mtu kati yetu ambaye anafuatwa na njambo ya baba yao. Sijui kama kuna mtu kati yetu ninanenea ninamnenea na anafuatwa na jambo lenye ilitendwa na akina baba. Tutapewa solution na Jehovah siku ya leo. Basi ikatendeka hivyo na Daudi akawatoa the seven of them lakini tunasikia ya kwamba kwa sababu ya agano yenye alikuwa nayo na Jonathan

So the mix the mix haiko hapa. Joshua 9. Nikiwa msichana nikakumbuka. Tulikwepo tunaumbili na huku mbele sanda sana, sana tulikwepo tunatuma tukiwa na youth the leaders na siju kwa nini nilikumbuka huyo kijana. Ya kwamba tukiwa tumeendelea na walk kwa miaka mingi kuna kijana aliyeokoka ali tuna ka ni chunga nasi. Unajua mzee atakumbuka hiyo. Akasita mtanja. <laughs> akajiunga nasi na akaonekana ni kama sasa ni one month na anaonekana kama ni wa miaka kumi <laughs> sasa tukikombewa na yeye akona moto ya kuchapa injili hata kuimbisha kila kitu alikuwa nayo na kapendwa sana na wana youth uh, tukiendelea tu na kuabudu jehova na kuenda mikiutano sasa akawa ameapproach ared mwenye alikuwa amekaa sana ndani ya wokovu akamapproach nilisikia tu nipeane mfano ule na niko na wingine na wakaparaka sana wakapanga harusi harusi kawa na wakakaa wakapata mtoto mmoja <laughs> kijana akageuka akaanza pombe sasa mzee najemeanza kumkumbuka akaanza pombe akaanza mambo mambaya na wakaachana ni kwa nini nipeane story ile na ninajua kuna watu wananisikiza ni kwa sababu mimi ninasikia nikihimizwa na usinipige tafadhali unielewe natumia maandiko yenye iko hapa ni kwa ninasikia nikihimizwa ni wa, sauli wachache e wale wananisikiza na wale wako karibu na mimi ya kwamba ni vyema kwa kila njambo before you ingie kwa vao yoyote, covenant yoyote, agreement yoyote, ni viema to inquire from God. Hallelujah! Njina na Yesu lipewe sifa. Ipatie muda tafadhali, usiwe na haraka. Sisemi tu mambo ya marriage peke yake. Sisemi ya marriage peke yake, tafadhali usinipige. Sisemi marriage peke yake. Kuna mambo mengi, mengi. Yenye tumesema yes. Maana tulisikia kuweka nadhiri ni kuiranera. Before useme ndio hata tukiwa hapa kwa mkutano tafadhali. Na una before useme niandike 200 before tafadhali. Hata ukisikia watu wamesema before useme hivyo wewe njite mkutano usikie is the will of God nitaweza. Mama haya mambo ndio imefanya watu wawe na shida umeweka nadhiri hata kwa kanisa kwa kinjiji na kule kwingine una keti na watoto wako nilikuwa naambia mzee asubui venye tungechuna kahawa na manjani wakati wa mbona sana hata nilisema siku ya sande na wakati wa kuchuna tunaambiwa mambo mazuri matamu matamu tunaahidiwa hata heaven lakini wacha pesa zipatikane sijui kama ndivyo tuko sisi wazazi wenye tuko wakati huu na wale watakunja wacha nirundi kwa joshua tena ya kwamba Joshua 9 kwamba ni vyema kwa Joshua alifanya ya kwamba aliangalia nje najua kuna watu watasema watasema kinyume na kenya ninasema lakini nanjua kuna watu nitasaidia leo aliangalia nje sisemi kuangalia nje sura dressing ni mbaya tafadhali sisemi hivyo lakini pamoja na nje the will of God? Is it ni wakati wa kusema ndio ni wakati wa kusema ndio tutashiriki tutaenda pamoja ni wakati huo vijana naongea na, na vijana wale na wale wataolewa ili tusiingie mahali ya kusema jambo kwa sababu tuliangalia nje ukifika kwa nyumba tuseme tu, tu, tu kama mimi sasa mzee angekuwa alikuwa anaangalia venye nilikuwa mwembamba very slim <laughs> very slim angalia na ningependa mwanamke very slim na niangalie wakati huu ai angesema mimi singetaka hiyo sura stack vyenye yako naende kwingine Ninasema ni kabla ujaingia kusema ndio tafadhali before you you commit yourself not even to somebody but to anybody to anything anything yote ile tafadhali enquire from God kanisa tuseme amen hiyo ni muhimu ni muhimu basi kunao wamendanganywa tayari <laughs> tayari kunao wamendanganywa

from god if you dont kuna shinda joshua josua inji inje akaonae miguu iatu simelaruka mikate hata inaaibika hata tuseme wanaogikamawammaria month wakitembea na miguuanda ikiangariwe nayo venye iko nguo simeraruka na nikujivanya tu ni kujifanya tutasaindiaanj tutasaindika anje wapendwa maana mara nyingi u, u, tuna tunapepwa tu mawazo tunapepwa akili na kile tunaona tunaingiswa box bila kujua kuona tu mtu ambaye anaimba hapa na poa sautipoa kwa ni nini io si nyumba sikupika si watoto nimetoka nime kwa wana youth nimeongea kama mama ni, ni, wengi wetu wameweka nadhiri na kusema ya kwamba nimeandika kama kila mmoja wetu anajua tunaingia kanisa saangapi siku ya, siku ya sabato hiyo sio yangu ni ya jehova enda usome mambo ya, ya kuacha kazi zako siku ya sabato kuhesimu siku ya sabato hiyo ni ya jehova kuna wengi walisema ya kwamba every sunday nitakuwa ninatoa50 nitakuwa ninatoa mia nitakuwa ninatoa 100, iyo ni kienye uliambia jehova Sasa nimeachana na rafiki nitarudi pale tena. Kwa wengine nao wamejitolea sasa na wakasema Mungu, ukinibariki na kwambia Mungu, nitakuwa ninaingia kanisa mapema. Ukinibariki hivi, ikiwa utanikumbuka na uniondulie magonjwa wenye niko nayo, nitakuwa kwako kwa Yesu. Nitaishi kwako. Kwa. Wengine wamesema ya kwamba sita Wengine nimeombea hapa Sitatoka huko kwako pastor wangali. Nitakuwa ninakunja nakunja every Sunday. Mimi nitakuwa mshirika. Ujue si mimi unaambia. Unaambia mungu. Tuna, tumepewa kasi hata kule shule kwa sababu ya student wenye tuko nao. Na hata na tumekumbali. Ehe. Measainiwa nchute. Fran. Na unaambiwa mahali hapa ndiyo utakuna clean. Hapa. Na sumukona mwalimu. Ama uweva. Na unasema ndiyo. Hata kila mtu wananjua hapo ni kwangu ni mimi nafanya hiki na kile kingine shule hata nyumbani kazi yako ndiyo hii na umesema ndiyo naumesema ndio iyo ndio hiyo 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 sasa hiyo kuweka nadhiri na hata ikiwa labda utafuatilia sana mungu tulisikia ya kwamba anafuatilia basi tunaambiwa ya kwamba ukifunja usipotimiza kuna punishment zake hata isipokuwa ni sa mwalimu siwe za mzazi ama za bwana ama za muke kuna mungu mbinguni anafuatilia ndivyo bimbilia inasema nana ikiwa uko pale na ukopale nadhiri na mtu ni, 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 niko pale sasa uliweka nadhili na mtu labda ulimudanganya na na yeye ulimdanganya na ukachukua uka kitu yake na ukaweka nadhiri na yeye kuweka nadhiri ni wewe ambaye you exchange the want unamwambia hiki na yeye anakuambia hiki kingine kama vile nilimwambia kwamba wakati niliweka kazi kidogo pale maisa kamili kuna a very young lady alikuja akaniambia leo mwalimu sina pesa ya kulipia mtoto kwa nini tumekaa tukipishana na mume wangu unajua ungejua venye tulikuwa tumependana wewe sasa alikuwa na katoto kandogo mpaka unamhurumia hata siku moja ninakumbuka ya kwamba tukiwa katika si, alijikata nikakunywa ndamu yake yeye akakunywa ndamu yangu sasa hiyo ni nini hiyo sasa hiyo fikiria hivo and ic from god ikiwa kuna mtu basi alivanya hivo na akajifanya na kandanganya na wakaingiana pamoja na wakaweka promise <laughs> mwenye aidanganywa anchue ujue mungu anaona atafuatilia usipotimiza kenye ulisema basi mungu atakupes jina la yesu lipewe sifa aleluya maana sikiza hata hao walindanganya walindanganya na wakati solo aliifunja watoto wake walifanyiwa nini waliwawa matokeo mabaya yake ni kwamba Daudi na akujua kama kulikuwa na kitu kama yeye alikuwa wakati wa kukimbizwa. Ilikuwa ni wakati ule wa kukimbizwa na Saul. Daudi yeye ndiye alipokea naye akaendikwa ya, ya from God. So mimi niko pale nina mix kila kitu ili tuelewe tafadhali. Nina mix nikisema ya kwamba ni vyema ikiwa ulimeke avao ikiwa kuna kitu uliambia mtu na mkaingiana na mka exchange once ni vyema ufuatilie uitende maana ninaona tuko na time ningependa Miriam sasa atusomee ndio numbers to. kwa haraka ili niweze kumalizia pale na nikiwa na time nitasoma hizi zingine lakini tusomee pale kwa haraka kisha musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa israeli eh. na kuwambia mm. neno hili ndilo aliloagiza bwana mm. mtu atakapomwekea bwana nadhiri mm au atakapo apa kiapo mm. ili kufunga nafsi yake kwa kifungo mm. asilitangue nono lake mm. atafanya sawasawa na hayo yote ya mtokayo kinywani mwake basi mm -hmm. ukisoma pale chini tu utasikia unaambiwa ikiwa kuna njambo wewe wewe ngakugulila kina ngakutola ngwendete nginya mwiso Et au goto rawe wa akwa. pale, ou pale. Alléluia kanisa. <laughs> e ninde wa ngon sifisho ni kapo. Kwa ni mimi ni useme. Ndwe ulize barabda uliona tukiimba vizuri ukasema kapo. Usipofanya hivyo, si mimi nimesema hivyo hata ukiona mfano, usipofanya hivyo. Tuseme, tusikie. Tusikie sasa e Christist.

wakuwa yeye hawi radhi na wapumbavuakuna hate unaita mkumbavu kana nikawahnwavedie <laughs> unaendelea na kutimiza uh -huh. basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri uh -huh. ni afadhali usiweke nadhiri uh -huh. kuliko kuiweka uh -huh. usiondoe6 uh -huh usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako mm. wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa mm. kwani mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako Good. matokeo mambaya ni kwamba usipotimiza. We usiseme kwambausipotimiza ni ndamenyanimenyammeymiusu damenyakavana ya menya ka ku ni guko ndio no ndi mwingatire sema yate tataka lakini ujue Mungu anafuatili akufuatilia ni kwamba kuna kile atachukua kutoka kwako kama kama sasa wakati wa Daudi sasa wakati wa Daudi tunasikia alifanya nini vijana wa Sauro waliuawa labda Sauro hakujua ama ni kuigino maana wengi wetu wanaigino wa kwamba wananjua hao watu tuliambiwa tutiwaguze ha watu ni sawa walitundanganya aki waka Wakae na sisi. Wakae na kuni kubasia die unkuaguzaykiheeeasauiehuyu kawapiga alifanya akina daudi wawe na njaa miaka tatu nsikumalisha matokeo mambayo yake ni kwamba watu there, kutakuwa na watu watasava. Very many people, watateseka labda ni wewe umefanya watoto wako wateseke labda ni wewe kuna mahali labda kitu hata ikiwa ni kwa masisi sisemi hapa kanisani peke yake ama elsewhere, ama mahali unafanyia kazi kuna mahali labda ulifunja agano yako na bozi yako na saahii wewe mwenyewe unateseka sahii mwenyewe unateseka nasema hivo maana tunaona ya kwamba hata ikiwa walindanganya a vow is avow mbora tu iwe ilitoka kwa kinywa chako na ukaangirii mtu alikuambia kitu na ukasema ndio hata ikiwa ulikuwa unaangalia chini ukiandika na ukasema ndio utastiki hapo usipofanya hivyo waenda kwingine lakini kuna punishment Haleluya. Iko hivyo. Ndivyo Biblia inatwambia siku ya leo. Kwa hivyo endelea mahali huko. Na wale bado hawajajifunga akina ndungwa ni Luben and the rest. Tafadhali, mtu akifika pale, enquire from Ah, kanisa tuseme hivyo. Enquire from ni ya maana. Au nakwambia, au Maana kila siku hata ukienda kwa mlima na maponde utaambia ni wewe Mungu ulisema na aliyesema aliyesema maana yeye ndiye alisema na ukafuata basi hata kutetea hata kukomboa you spare you ha rimasia you spare you ndivyo bibilia inasema kwa hivyo kuna importance zake za kuweka nadhiri na kusitimiza kuna matokeo mabaya yake uniweke nadhiri ukose kutimiza kuna punishment na ikiwa uliweka nadhiri na mtu ukamdanganya kule unjue kipoko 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 ah utizinde kutinda hata ukitoa <laughs> overling hapa ya kufanya kazi ya bure kipoko ni ufumilie utoche uchote maji <laughs> na upasue kuni haleluya kanisa <laughs> ufumilie ukule hiyo ukule hiyo maana ni wewe ulifanya na unjinga ndipo biblia inasema kwa koeredo ate na unjinga na olimo na olimo hivyo ndivyo mjeova ametufunza siku ya leo kwa hivyo tumepewa nafasi ya kujirudia sisi wenyewe umepewa na vazi utupombea sanjehova lakini ikiwa ni kyenyejehova ameachiia unakikula tupo polepole polepole pole mpaka atakaburudi haleluya ndivyo jehova ametuambia siku ya leo unene na jehova akusamee na wakati mwingine wa kutamka maneno ya unjinga usijaribu fikiria and inquire from god hiyo ndiyo ilikuwa muhimu sana kwangu fikiria and inquire from god ya kwamba atanisakuwa sinjawai fanywa hivyo mara nyingi mara nyingi hata ni, umenifanya nikumbuke ile prot mara nyingi enquire from god niamana enquire for from... na ukisikia kwamba mbingu ni kama haina njibu we achilia jina la Yesu liwe sifa <laughs> haleluya ikiwa unasikia hakuna njibu wachana nayo rubeni haleluya rubeni haleluya Amen. Ndugu haleluya. Ukisikia kuna jibu kitu, uachane. Nayo, uachane nayo. Badala ya uingie kwa vao, arafu uone haya. Kumbe haikuwa ukweli. Kumbe ni u... haya. Kumbe ni uongo. Kumbe huyo mtu ni, ndimi sa kukopi. <laughs> Kumbe ni backslider. Badala ya uingie arafu wewe unalia ukiwa pale, maana Mungu atafuatilia mungu atafuatria. aone kama mahali ulisema nitafanya ama unafanya usipofanya basi kuna punishment hiyo matokeo mambaya basi ikiwa utaweza kutimiza ikiwa utaweza kutimiza yale umeweka nadhiri kenye umesema kenye umeahidi basi mungu anasema yakwamba atakusipia ndivyo tumesema kulingana na, na 21:7 na tena venye tulisoma siku ya yasd ni kwamba ikiwa utaweza kufuatilia kulingana na history yote sasa ya, ya, ya daudi na, na, nimeimariza ni kwamba ya kwamba hao Wa, wawili walikuwa wamependana walipendana maka mwisho ukiweka na uitimize basi nyinyi wawili mpaka mwisho each other, you care for each other na nabasi atawea amutaweza kutengana ama mfunji agano kwa sababu ya family issues mutaendelea pamoja mujengena each other na ya mwishoni yakwamba ya kwamba god jamburolotelile spare you atakulinda atakuficha ndani yake naomba tusimame tujirudie kwa dakika chache dakika chache tujirudie wewe mwenyewe sio kama uko pale na umeweka nadhiri saa hii unatezeka unapasua kuni haleluya ulindanganya mtu na akagundua haya kumbe nilindanganywa kumbe ni uongo na saa hii unapasua kuni saa hii unachota maji sijui kama mnaelewa naongea na proverb tafadhali unateseka inua mikono yako juu tuambie jehova atukumbuke. atukumbuke ambie jehova akukumbuke ambie jehova akuguse mara ya pili ambie jehova akuguze mara ya pili touch touch me me once more Miriam Ooh, Miriam. nasikia kuna mtu alikuwa ameanjiriwa mahali na alikuwa na cheo huyo mtu waliagana na mbosi ya kwamba atakuwa mwaminifu lakini akaenda pale akawa mwizi alikuwa anachukua mali ya mwenyewe mbila kujua hii ako na punishment ya njova awezi akapata kazi yeyote anatezeka ibabamoja namie

kwa mahali tunafanyia kazi aroo iwe ni njumba, nyumbani iwe ni shule mahali umeanjiliwa iwe ni hapa kanisani kazi kazi nasikia hiyo kwa masikio yangu in my spirit nasikia nikuambia kuna roo na watu wa mungu wanapotia kwa kukosa maaliva na tumepewa maaliva siku ya leo wengi wetu punishment kwa sababu hawakuwa na njua nini wanalilia wao wanajaribu kutoa sacrifice lakini waliweka nadhiri somewhere even before wapewe ile kazi na wakasema ndio nitaiangalia nitasimama vizuri nitabanya iki na kile kingine kingineoes wakaona ya kwamba wanasaidia the bos ya kwamba boss yaoni wanamwimba masaa yake wanaimba vitu zake wana na saa hii wanapanisiwa na jehova wako na mambo tofauti tofauti wenye wanaweza kusema akika nimeachiliwa na jehova kwa nini hiki na hiki kinatendeka kwa nini nimepitia kama daudi na njaa ambia jehova akuguse tena, Miguse Miguse tena. sijui kama unaelewa ni kwa nini unachotea watu manji ni kwa nini uwesi ukaweka kazi yako sijui kama umeelewa ulipewa mahali ukafune mchele ukaficha mm. ulipewa mahali kibarua ya kufuna mchele ukaficha mchele ya mtu na ukaenda zako ukafikiri huyo mtu wa kuona Mungu anaona nasikia na ninaona ya kwamba Mungu anaona Mungu wetu anaona na ndio maana punishment siko juu yako hivyo mahera uheto mahera maingine Jehova tuambie Jehova RIMA- shinda yenye ulikuwa nayo wakati ulikuwa na shinda katika nyumba la bwana ulikuwa unafunga mara nyingi ukililia nje ukimwambia kusaidia na, jambo fulani ya na kazi na ukaweka nadhiri ya kwamba nitakuwa ninatoa tithe nitakuwa ninaenda kanisa la Jehova nitakaa ndani ya Yesu nitakaa ndani ya wokovu na saa hii maana amekubariki umeachilia yote umerudi tena ukiwa na shida ambia Jehova kuguze tena mayando rimasia Tena, ambia jehova kuuzayandorogolimasiakambura tujaingia kwa, kwa otaku nimepeana assignment tumefunzwa na daudi wakati njaa walipata njaa mwaka kwa mwaka miaka God wiki hii na kuendelea ningependa tuenikuye from god ni tuko na corona mayandurimasikarabu walea ambao watapata humusiko jehova atanena wao nasema jehova atanena na wao jehova atanena, atanena na sisi na ninanchua atamarisa hii jambo akinena na sisi na tuchukui atua na tuambie jehova akinena na sisi wenye tuko huku chini anene na wale ata wambaye wanaweza kutunganisa pamoja ili tuinurie jehova madhabao rima rabyn rima, rima siarabyana mayando rima sikayando nasikia jehova atanena na watu wake maana tumesikia wale wamesikia kwa mutandao na wale wako hapa ikiwa tutaenda 3 tu, tu days kwa maombi jehova atafunuria watu ni kwa nini tumethemewa na korona no tonirini kenya batithe jehova atatupe njimbu ningeomba tuombee viongozi wetu wote tu, tuombe tuombe kama tutaomba tena this tenathis tuki, tukifuata tuki, kenya tumesoma katika katika second, second samuel 21 pale fasi1 ya kwamba daudi wakati walipata njaa miaka tatu theyynqua from god wakati walijua njibu

ni usikwa, usikae ikiwa jehova atakupatia njibu usikae hujatimiza mayando mayandorimazia ikiwa kuna mtu angependa neema yeyote ile ama lolote lili angependa mbele za jehova naomba inue mkono wake juu robozikatarimazia rabo na mimi baba ninaomba neema yako ukitembelea wale wengine wote wiki hii ukiwafunulia lio sirini usinipite jehova wale ambao wamekumbali na kusikia sauti hii na wangependa kuwa na neema hata aeashatayakundimisa maleji zao kwa kuwa kakuakakazi zao hata kudumisa kundumi, wokovu hata kukna wake zao na waume zao hata wa, watoto wenye wamewasumbua rimasoo rimazi ninaomba neema yako ishuke juu yao pamoja na mimi tunangonjia kwako tukiomba ukatupe njibu ni kwa nini tumekaliwa na korona ukatipe njibu jehova uka na wakubwa wale wa, wanatuongoza walewanatuongoza beanendawa ili watoto wetu walio nyumbani na, wa, na wazazi wao waweze kushiriki nazi jeova shinda zenye zimeturemea miaka mingi kwa nyumba zetu sikavike mwisho ninaomba jehova ukanene nazi hata ikiwa ili tenda na baba zetu babu zetu ukanene nazi jehova ninanenea spirit spirit i speak to your spirit. i speak speak to to the, the year of your heart. Wakati utakuwa umelala usiku, ata to your spirit. Jehovah aweke uwe mzigo. Jehovah nene na wewe na alivyo unto you in the mighty name of Jesus Christ. Na funja na kukata hiyo disobedient heart and ignorant. Utaka ponenewa na Jehovah. Jehovah quicken your spirit na kutenda. Na achilia hiyo neema. Na achilia hiyo neema. Na achilia hiyo neema. Maana tumechozwa na hii pepo ya corona. Mungu wa Israeli naomba ututembelee na ufutembere fundulie wengi katika jina la yesu kristo bariki hao watu wako na wale wamenisikiza hata kwa mitendao watendee mema watendee mema wale ambaye ni wagonjwa uwaponye wale wamefungwa na imirisi wafungue katika jina la yesu kristo ninaomba neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu na wiki hii ikawe ni wiki yetu ya kutembelewa na wewe Jehova ninaomba unaposulu wengine usinipite mimi mtumishi wako jehova kumbuka wale wengine ambao wanatezeka na wao wakumbuke yesu ponya wagonjwa kati yetu ulinionyesha watu wengi wamebeba mizigo mizito jehova wakitoka katika na wale wananisikiza Jehova uwabebe mizigo yao maana maanaewe ni jehova wapebe mizigo yao mungu wangu naomba uwape amani wape amani wape amani amaiur yndo urimayando rimaziarabo naomba ikiwa uko pale na ungependa kuwa na amani wiki mzima wekelea mkono wako kwa kichwa maana kuna watu wako na pesa kweli wanapata pesa lakini hawana amani wengi wetu wamejawa mandawa mifuko mandoo iko kwa ngali mandoo iko kila mahali rimamasiarabo yerere mayando naomba yesu mwana wa wamungueniunapanaamani hatawakati atunalolote atutaki amani kwa sababu tuko na pesa ama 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 tumeolewa ama tumeoa ama watoto tunaomba amani yenye imetoka kwako tomba amani yako itutoshe njae mawazo yetu na roho zetu kila wakati tunakua na amani tunakataa kusumbuka tunakata kukaa tukikimbizwa na ule movu shetani usiku na ndoto mbaya tumekataa kusumbuliwa na wachawi na mandivai na mandevuwoshepas kile tunahitaji ni amani yako amani kwa roho zetu na mawazo yetu tunaomba jehova tukikuita jehova ukumbali kunena nasi ukumbali kutufikia na njia kipekee maana yewe ni jehova maana tumeomba na kuamini na ni katika jina kula yesu kristu si sote tu, tuseme amen pokee ni amani ya jehova pokee ni amani pokee ni amani kwa nyumba zetu kwa nyumba zenu na mahali mnafanyia kazi amani yako wewe mwenyewe upokee kutoka kwa jehova si sote tuseme amen ambariki na watendee mema